anime twende sasa toka toka nimechoka twende twende shika shika bagi yako shika enda shika enda toka enda shemeji sinikae tu hapana umenichokesha kabisa toka enda una usirudi hapa tena siku nyingine kwangu shemeji unaweza nifukuza kwa nimekufukuza na usikuje usikuje kwangu Enda pigia ndugu yako simu umwambie nimekufukuza toka enda. Nini? Bro ni nini mbaya? Nishemeje. Mwambie akwambie. Usafara zangu nini? Huyu brother kama nichokesha. Ehe. Analala tu. Kuongea mambo ya simio, kukula anakula chakula mpaka ya mtoto, anakunywa ametoa kunywa sahi uje ya mtoto. Mtu analamba mpaka chumbi tutakana acha naye. Chukua. Bro ni ukweli. Ati ni ukweli si wewe unaonanga kwani anafanya kazi gani? Sasa suache pratanga akule. Chakula pia tumbo ndio unaweza kasia. Sitaki si chakula ya tumbo. Unaula mpaka chakula ya mtoto. Si hawa na siasa ndio wanafanya nini? Pea vitu. Wewe uliniambia ndugu yako anakuja kukaa hapa siku mbili. Eh. Sasa ni miezi ngapi? Miezi sita unga ni pesa ngapi? Wewe unakula unga mbili. Huyu ndugu yako anakula unga ngapi? Nimechoka. Stress utapunguza. Hapana, kama ni hivyo tokeni wote muende. Murudi kungoma wote wawili. Enzymes lakini pia unakula sana enzymes gani? Niko ugonjo wa niko na ugonjo wa enzymatic depreciation. Enzymatic? Yeah, ina consume mingi ukali nyingi. Enda pa hospitali ukitoka hospitali enda uende kwenu. Ona vile anakaa mpole hata utajua ni yeye. Bro, unirudisha tu kwa nyumba tukae hapa. Hapana. Kunywanga. Sema. Si asubuhi watu nakunywa chai. Nililamba tu sufuria. Uongo amekunywa amelamba sufuria na amekunywa. Hapana, amekunywa uji, ati amekunywa uji ya mtoto. Amekunywa uji yote, hakuna mtoto ana uji. Nilikunywa uji. Ulikunywa uji ama ulilamba sufuria ya uji? Mimi si asani. Nililamba sufuria alafu nikakunywa uji kidogo. Ulisema kama hukula ugali? Ulikula ugali. Ugali yenye nililala ndio nilitolea lock. Si ilikuwa imelala huko. Ati unatoa lock na ugali? Bro, watu wanatoa lock ya pombe, wewe unatoa lock na ugali. Ya, si ninafanya kitu yenye napenda. Ni passion. Na continuity. Continuation. Hapana una entertain huyu ndugu yako. Hiyo lock amesema ametoa ugali amekunywa uji mtoto amelamba chumvi sukari. Amekula lunch yako yake. Samahani. Mimi ni sitakonda kwa hiyo. Wewe uko unafungia. Aende huko kwa asili. Ukiacha mtu na chakula hivyo pia wewe. Ndugu yako kazi anajua ni kuongea siasa na kulala na kukula. Acha aende. Hiyo 2 weeks ulisema 2 days amekaa 6 months. Acha aende. Tokaenda. Haupendi watu wa kwetu. Hapana si kama ni hivi siwapendi acha nikwambie siwapendi. Kama shida ni chakula basi nitaongeza unga sawa? Hapana, sitaki. Nitaongeza unga ya kupika uji na ya kupika ugali acha bora kae sawa? Hapana, acha ndugu yako tu aende. Mimi si sana nimechoka. Shemeji. Ai brother anga akienda pia mimi naenda. Aendeni wote. Basi hata nimekubali. Hata nyinyi wote mnaniletea hasara. Endeni tu, fuata yeye. Cheptoo umepata mtu. Kutumania vitu. Umepata mtu sio? Acha nitarudiana na kibeti. Yeah? Acha rudiana na mkanda. Sasa unanifukuza hapa tena. Toka toka. Fukuza nini? Nyinyi wote muende na mtu asikuje kwangu. Kwa rini? Eh? Ufanya hicho ni pipi yako na nishemeji yangu. Sasa itapiti tu uende pia unakula sana. Unakula sana pia wewe. Sasa niwaache kukula nikose nini? Ukule kitoko. Nutrition kwa mwili. Sukule kitoko. Nutrition gani hii ni kuku. Hata kukula sana una nini? You're just overworking your organs na kukula sana. Sasa basi niende. Brenda home sawa? Fair. Acha nikusindikie. Fair nitakupea. Hamu utembee twende. Wewe kula tu na kula tu kama chini. Twende.